Picha ya mwanahabari Lulu Hassan na msanii Diamond Platnumz imeweza kuibua hisia kubwa sana mitandaoni. Mwanahabari wa runinga Citizen Lulu Hassan kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost picha ya kitambo sana akiwa na mkurugenzi mkuu wa lebo ya muziki Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Lulu Hassan anapendwa sana na mashabiki wake kutokana na sauti yake ya kipekee ya utangazaji pale katika runinga ya Citizen TV, na hata hivyo pia urembo wake ukaweza kuchangia. Huku kwa upande mwingine, Diamond Platnumz ameweza kupendwa sana kwa ajili ya umaarufu wake katika kazi yake ya kisanii, na hata hivyo mapema juzi hivi na Lulu Hassan aliweza kupakia picha fulani katika mtandao wake wa Instagram akiweza kupost akiwa amekaa pembeni ama amesimama pembeni mwake Diamond Platnumz, na picha hii imeweza kuibua gumzo nyingi sana mitandaoni, watu wengi wakiweza kuhofia ya kuwa Diamond Platnumz huenda anajaribu kumngoa Lulu Hassan. Tukumbuke Diamond Platnumz ameweza kupatwa na tetesi nyingi za kuweza kuwa player mkubwa ambapo anaweza kuoa na hata kuzalisha wanawake na kuweza kuwaacha. Hata hivyo mashabiki wake Lulu Hassan waliweza kuenda katika comment section na kuweza kuongea mambo marefu sana kuhusiana na picha hiyo yake Diamond pamoja na Lulu Hassan. Hata hivyo kuna mmoja huyu hapa ambaye anafahamika kama Gladi Babies aliweza kucomment akisema, nakumbuka hii interview sana, tulingoja saa moja mjue msanii wako akaahirisha hadi saa nne. Hata hivyo mwingine hapa kwa jina la GM Likaka 254 aliweza kucomment akimwambia Lulu Hassan, mtoto wetu chunga, huyu simba huwa sio mzuri, vile akikaribia mabinti zetu alikaribia. Hata hivyo mwingine hapa kwa jina la MC Bull aliweza kucomment akisema, wives, that how you take pics with celebs, sio kuhang na kumgusa hadi bwana anawashuku. Hata hivyo Khadija Adam aliweza kucomment akisema, simba na lulu wetu mgotee sana, mwambie tuna lion Kenya ila bado ni mwanafunzi. Huyu Khadija alijaribu kumaanisha kuwa eti Lulu Hassan aweze kumwambia Diamond Platnumz ya kuwa wao pia huku Kenya wana lion ambaye ni yule simba wa kipindi cha Zora. Hata hivyo je, wewe una maoni gani kuhusiana na picha hii ama tetesi hizi? Hapo chini kuna nafasi ya kucomment, ningeomba uweze kututumia nafasi hiyo ili kuweza kushare maoni yako nasi.